الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وعلمنا بما ينفعنا، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. tunaendelea inshallah na utangulizi wa pili na kutizama hizi ayat za surat Al-Infitar, surat idha samaa unfatarat, kama tulivyoelezea jana katika utangulizi. Na leo tunasema tena kwamba sura hizi tatu pamoja na idha samaa unshaqqat inayofuatia, lakini kufuatia kwake inakuja baada ya nini? Baada ya nini? Baada ya wailu limutafifin. Tumesema kwamba sura hii imetaja mambo mane. Wakati ya sura iliyotangulia idha shamsu kuwirat imetaja mambo 12. Haya mambo 12 na manne, mambo 16 haya ni upande mmoja wa mambo chungu zima atakayotokezea mengineyo, kwa dalili ya kuonesha mwisho wa dunia yetu hii, ambayo binadamu ndio anaitegemea sana, anafanya kufuru zake apendavyo, anaona kwamba ndio khalasi yuko tu yeye, ndio yeye Mungu mtu, astaghfirullah. Naam. Kwa hivyo hizi aya za kutuelezea dakika za mwisho au wakati wa mwisho wa dunia hii, na lazima itoweke, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kullu shay'in halik, kila kitu kitahilikika, kila kitu kitaangamia, illa wajha, isipokuwa ilo moja tu nabakia, anabakia mwenyewe alhayyul qayyum. Ndio aulize limanil mulku alyawm, falme wa nani leo, enye binadamu mlogurika, mlojidanganya mkajiona ndo miungu watu. Naam. Kwa hivyo mambo haya mtu akizingatia kwa kielimu, hapa tunataja mambo mane katika sura hii. Tumeshaelezea jana idha samaa unfatarat, wa idha alkawakib untatharat, wa idha albiharu fujirat, wa idha alqubur bu'thirat. Mambo mane haya, mbingu kataja nini? Itapuchanika chanika, infitar wa inshiqaq, takriban maana moja, kwa sababu sura inayofuatia baada ya wailul mutaffifin inakuja surat nini? Idha samaa unshaqqat, wakati mbingu itapochanika. Na hapa pia anasema mbingu itapochanika, infitar huwa inshiqaq. Tazidi kuelezea tu, kuanza kukamata aya aya, lakini bado tumo katika kuelezea kwa kiujumla, kama kwamba ni utangulizi, kwamba hii nidhamu ya hadhihi nujum, ulimwengu wote huu asasi ni kwamba ni nyota, kama jua letu ni nyota moja katika nyota mabilioni kwa mabilioni ya nyota, ikiwa katika solar system yetu imo katika nini, katika uwanja mkubwa, ulimwengu mkubwa wa nini, wa galaxies, na galaxy yetu ya Milky Way ni moja katika magalaxies chungu zima kwa mamilioni, ambayo galaxy yetu sisi nyota zote tunazoziona hizi mamilioni kwa mamilioni kwa mamilioni ya manyota, hizi ni kama shumus, kama majua tu mengine kama jua letu, kwa sababu tone tunaona kitu kinang'ara kidogo, la wallahi kuna nyingine kubwa kuliko jua letu, lakini ule umbali wake umbali wake, ule umbali wa nyota hizi katika galaxy yetu tunakoma kwamba ni ndogo, lakini wallahi kubwa kulikweli tena sana, zilizokuwa sawa na jua letu, zilizokuwa mara mbili huko jua letu, zilizokuwa mara chungu zima kwa ukubwa wake. Leo tunasema katika hizi aya nne, waidha alkawakib, wametaja kawakib, ikiwa ni kawakib nyota au ikiwa ni sayari, mafasiri wameelezea mbalimbali, lakini tukichukua kama ni nyota badala ya nujum, kwa sababu sehemu nyingine waidha nujumu tumisat, na nyota zitakapozimwa mwangaza wake,
na kawakib sisi tunasema kwa lugha ya kisasa ya kisayansi tunasema ni hizi ni jua letu solar system, ikiwa ardhi moja katika familia ya solar system yetu ya jua hili, ikiwa na ndugu zake ma planets mbalimbali akina Mars na Jupiter na Uranus na Neptune na Pluto, na hizi zote hizi ni Mercury na nyinginezo. Hizi zote ni katika jumla ya nini? Jumla ya ya galaxy yetu hii, katika solar system yetu hii tunaishi, na hizi sayari ambazo tunaita kawakib kwa lugha ya kisasa. Wakati mwingine tafsiri nyingi zimetaja idhal kawakib untatharat, nyota zitapotawanyika, lakini unaweza tukasema pia nyota pamoja na hizo zote kawakib pamoja na planets zitapotawanyika. Sasa alafu akasema baadaye mambo mawili ya juu haya, samaa na kawakib, na mambo ya duniani ametaja mambo mawili mengine, wadhal biharu fujirat, na bahari zitakapopasuliwa au zitakapo ripuliwa. Tutazungumza baadaye zaidi kuelezea, leo tunapita juu juu, tumbie wadhal nujumu wadhal nini, wadhal kuburu, na makaburi na ardhi, na makaburi yaliyokuwemo katika ardhi haya waidha alquburu bu'thirat, yatapofukuliwa na kutolewa vilivyomo ndani. Hapo wakati huo alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Kwa hivyo tunasema sisi hii nidham ya nyota zote hii taban min fi'li Allah, katika mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyodabir na kuviendesha vitu hivi. Wa hadha alqawm, tutataka tunatuambia tufikirie hapo tulipotokezea ilo tukio kubwa, idha zuzilat ardhu zilzalaha, tukio kubwa, ina zazata saati shay na adhim, tukio kubwa, idha shamsu kuwirat, idha nujumu kadarat, idha samaa fatarat, idha alkawakibu ntatharat, idha samaa shakat. Tufikirie maneno haya, yani ndo kuya kila kitu kitaripuka mripuko mkubwa huu. Anasema hadha alkaun, ulimwengu huu, idha mfarata iqduhu, idha mfarata iqdahu, iqd ni kama mfano hii tasbihi ama shanga zilizotungwa kwenye uzi kafungwa, zimekaa uzuri katika nini, katika duara, chembe chembe ya shanga au chembe chembe za hizi za tasbihi. Kumbuka pale uzi wake unapokatika utokezea nini? Tawanyika tawanyika kila pala, wala hujui moja imekwenda huko chini ya mvungu, moja imekwenda wapi. Hii mfano tu Mwenyezi Mungu atupa ili uweze kufahamu nini maana yake wadha kawakib muntathara, wakati hizi kawakib sayari na juu nyota au chochote kile kilichokusudiwa kawakib, wallahu aalam, taban itupotawanyika kila pala, zikenda mlipuko mkubwa. Leo ukitazama ulimwengu wote, hadha alkaun, this universe, ulimwengu wote huu unazunguka katika kila moja katika njia yake, kila moja katika njia yake, katika masari masariha, inakwenda katika masarati mbalimbali, na kila moja haitoki katika njia yake, kila moja ina spidi yake, ina njia yake, na njia zote za duara katika orbit zake zote hizi, al-ajram as-samawiyya, the celestial bodies, celestial lini objects zilizokuwa mbinguni tunaziona hizi, zinaweza kuonekana, zisizoweza kuonekana, sehemu nduchu tu ya mbingu kubwa hii, kwa sababu wewe ukiona uko Amerika unatazama juu unaona mbingu, leo uko Afrika, uko Australia, uko Europe, ukiwa Antarctica, ikiwa Arctica, ikiwa Canada, kokote unaona mbingu sawasawa. Ina maana kwamba mzunguko wote wa ardhi na juu yake mzunguko wa mbingu, na kila mtu anaona sehemu nduchu tu ya mbingu hii, sehemu yenye kuonekana na jicho la binadamu, jicho lake na kusudia pamoja na madarubini yake, mateleskopu yake ya kila aina ya kisasa na mahabul nini sijui maana madarubini ya kisasa ambayo yanaona mbali na wanaopeleka juu hizi wanahitaji hizi
satellite zao ambao wanaweza kuona ulimwengu kwa uzuri zaidi. Ukitazama hizo zote nizamu, mfano wake ni katika duara kubwa, na kila kimoja kimo ndani ya duara hii, na zote hizi zinahukumiwa kwa kwenda kufuata kanuni yake. Kila moja inafanya nini, principles zake na kanuni yake, katika kwenda katika zote ajram samawiya, celestial bodies, ambazo zote mundhabit fi masaratiha. Hebu nifikiri kwa mfano wake, tukasema katika uzi wa tasbihi yako ile namna gani خلاص اذا انفرط العقد الى بوكاتيكا ابو نيامبيه الى باو ambayo ilozuia vitu vyote hivi Mwenyezi Mungu yumsiku samaa zisiku samaat anazizuia antazula zisitoweke zisiondoke ikatoka kutoka na njia yake moja kwenda katika njia nyingine zisiondoke kila moja inakwenda katika orbit yake. Inapotokezea mripuko mkubwa huu na hizi zote hizi chembe chembe za shanga zikadondoka dondoka zikaenda kila pahala, kwa hivyo manyota na masayari na kila kitu kitatoka katika mripuko huu mkubwa, kila kimoja kinavunja nidhamu yake aliyowekea Mwenyezi Mungu na kutawanyika tantathir kwa mripuko mkubwa. Hapa ndio Mwenyezi Mungu anataka sisi يريد الله أن نتأمل تكايت زنجتية من بهايا كم بها جنبه إلي حالي تلقونا سيسي زكونا نيوتا نكواكب زوت إيزي نكوين دا كتك انجيا زاكي كو خانوني على ويكيا مني مني زمونغو يه إكي توكزيا ميكانيكال فولت أو تكنيكال فولت الخلل الفني سيزا هكا كاربيكا جامو نسمى تكنيكال فولت ميكانيكال أصيب تجنيزة بالي كاساوا، فمجزم قانون تجنيزة، هل ترى من فطور؟ ونحن أبو بوتة، ونحن كده جزات كم كنا باند، كنا كده كنا ساساوا، نحن مفهومزي كوالا هنا خبري، سيكون إنجيا، مشان هنا كوجا، هنا سيكون نبيتا، جوال نشموكا، سانو كشتوكا كده كنا له جوال مبادرة مجزم مبادرة، نكتب كذا نظام يا كنا كذا بزاك مجزم قام يذكر. Lakini je, umefikiria siku huo mlipuko mkubwa utakapotokezea ambayo kanuni alizowekea Mwenyezi Mungu zote zitakuwa hazina maana tena hapo tena iko inna Allah yumsiku samawati wal ardh an tazula wazawal anazizuia zisiondoke mbingu anazizuia Mwenyezi Mungu zisiondoke an takhruja an masariha ikitoka katika nafasi yake. Kwa hivyo hii nidhamu ambayo yenye kuendesha ulimwengu wote huu unakuwa mshafika wakati wake halas validity yake mshakufa ina expire, na ulimwengu unapo expire haya mambo lazima yatokezee, kila kimoja kitakwisha. Wa kullu shay'in halikun ila waja wa kullu man 'alayha fan, na kila kilichokuwa juu yake kinatoweka hakitobakia, kitakufa tu na kitaondoka. Na hii dunia katika kumaliza kuwepo kwake existence yake kutapitia katika stage tatu. Kwanza baada ya kisha kuripuka mripuko mkubwa na kila kitu kikatoweka, yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawat, siku tubadilishwa ardhi ikawa sio ardhi tena nyingine, kwa sababu itakuwa msharipuka. Wa samawati na mbingu zitabadilishwa, zitakuwa mbingu hizi tena. Hapo tena kwa wabarazu lillah, wote watahudhurishwa mbele ya Allah. Wabarazu lillahi alwahidi alqahar, kwa ketu hisabu hapo tupuuliza mmefanya nini, na kila mmoja atajielezea baada ya kupewa kitabu chake. Taib, kwa hivyo jambo hili kwanza lazima kuwepo kwa hii mbingu na ardhi yote, kila kitu kitatoweka. Halafu tena kuumba tena baada ya mripuko huu ataiumba ardhi nyingine ghaira hadha al-ard fa idhahum bisahira, watakuwa katika sahira, ni ardhi yani ardhi mahshar baada kufufuliwa watu watakuwa katika ardhi hiyo na baadaye
Jambo la tatu, baada kuumbwa ardhi nyingine na mbingu nyinginezo, halafu itakuwa nini? Halafu tena kufufuliwa khalaiq wote, wa idha alquburu bu'thirat, watafufuliwa wakimbilie mbio tena, kwa sababu kasa wa idha alquburu bu'thirat alimat nafsun ma ahdharat, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Hapo ndio atapojua binadamu. Zama kwa hikma kubwa sana, maana hadha kalamu Allah, haijaja kwanza kutangulia wa idha albiharu fujirat, ikatanguliwa wa idha alquburu bu'thirat. Haijaja wa idha alquburu bu'thirat wa idha albiharu fujirat, la, kwanza infijar ya bahri, mpasuko na kuungua moto na kuwaka, tafjir wa tasjir, wa idha albiharu sujirat, katika aya kabla kuungua. Na baada hapo tena ndio inakuja alquburu bu'thirat, na makaburi yatafufuliwa. Hapo tena wanaona yakhrujuna min alajdathi siraa, wanatoka katika makaburi yao mbio. Wanafika fi sur fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, wanatoka katika makaburi yao wakikimbilia kwa mula wao mbio. Hii ndio wajibu wa Mwenyezi Mungu weka فإذا هم جميع لدينا محضرون فا بس إذا أتوانا هم واو جميعا نورتكوا بموجة لديهم كتو كيو من زمونغو لدينا كتو سيسي نسي من زمونغو محضرون وتحضوري شواء وصابو كنا نتكاكو حضوريا إلا موجة نوغو بحسابو محضرون وتحضوري شواء. نعم حراك حراك أم بيوت إذا القبور بعثرات علمت نفس ما خد ما خدمت وأخرت ويبو كير في تندو بيوت من التركيزية كوسبيدي كوبوثانا ويبو بعد كوفوفوريو بنا دامو نكو بدي كوم بلي من يزمونغو نكو عند كتك ما أوليمونغو مبيا أوليمونغو حسابو نصرات أوليمونغو آخرة من بوها لازم التركيزية. Kwa hivyo unaposema idha samaa shaqqat wa idha samaa fatarat wa idha shamsu kuwirat, kwa ufupi tunasema infitar wa inshiqaq, kupasuliwa na kuchanuliwa na kupotea potea vyombo vyote vilivyokuwa kwa ulimwengu alivyoviumba Mwenyezi Mungu, ikiwa nyota, ikiwa sayari, ikiwa nini, zote hizi. Ina maana kwamba hii mlipuko mkubwa kuondoka. Kwa nini kuondoka? Kwa ile alquwa aljadhibia, force of gravity, ambayo tunaita sisi kwa kisayansi force of gravity, ambayo hiyo ndiyo ilo nini almumsika bi ajrami sama, zenye kuzuia hizi celestial objects zote zote zilizokuwepo huko mbinguni, na nyota na majua mengineyo hayo na masayari na kila kitu zilizokuwepo huko juu. Halas itakuwa hii force of gravity imeshavunjwa, imeshapasuliwa, imesharipuka kila kitu. Kwa hivyo an-nidhamu al-kauni, ule mfumo wa ulimwengu ulivyo, khalas umeshatokezea mripuko mkubwa, revolution kubwa imetokezea. Na hapa tena utaona kwamba hali ya dunia imesha kwenda rijojo. Sasa hivi tena hisabu mpya. Ndiko maana baada kutaja haya mambo haya mengine yanakuja naelezea nini? Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbika al-karim. Ya ayuha al-insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ndio kuelezea baadaye. Kwa hivyo na ukitizama katika maelezo yanotupa Mwenyezi Mungu katika aya hizi 12 za sura At-Takwir na aya 4 za 16 za sura Al-Infitar, namna gani ad-diqqa al-ilmiya scientific explanation ambayo wanaeleza wao wenyewe, na ijaz ilmu hii, ijaz kubwa kwamba Mwenyezi Mungu anaileta wasfa subhanahu wa ta'ala, wa namna gani mwisho wa nyota itakuwa nini. Kwa sababu nyota zote imetajwa nini? Takwir, kuwirat, wa nujum nyota zinkadarat, alinkidar wa takwir wa tams, wa idha nujum tumisat, nyota zitakuzima moto
zitapoondolewa katika mwalimu wake, zitapo haya yote yametajwa kwa sababu hizi zinatoa mwangaza. Lakini inapokuja ikaelezea katika sehemu ya ardhi na ametaja nini, kawakib, kawakib sayari hizi ametaja intathar, intathar zitatawanyika tu lakini kuzimika mwangaza wake, haina mwangaza. Aliyeumba asijue, ala ya'lam man khalaq, asijue na ndio aliumba. Kwa hivyo haijazungumza ila kwenye nyota na zenye vitu ambavyo venye kutoa mwangaza wake, self illuminating objects, venye kutoa mwangaza wake kama jua na shumusi zote hizi, majua mengineyo ambayo ni nyota, zote zenye kutoa mwangaza wake binafsi, ni tochi zake wenyewe, zina betri zake wenyewe, zinatoa mwangaza. Ambapo kawakib hizi sayari zetu hizi, Jupiter na Mars na zote hizi na Uranus na Neptune na Pluto na Mercury, hizi zote hizi hazina mwangaza. Hizi ni vitoto vya nini, vya jua letu hivi, vikizunguka katika njia zake, solar system zetu. Hizi intithar, intathara, amna mlipuko mkubwa. Mlipuko wake utakuwa nini? From the atomic part of it. The atom yake ndani ya ni the elements, the smallest part yake, inaporipuka pale itakuwa nini? Mlipuko mkubwa wa kila kitu. Kwa hivyo subhana ya Rabbi, kwa kila kilichoelezwa basi inakwenda sambamba na ilmu inavyotuambia. Maudhui ya sura hii, maudhui ya sura hii, kwanza jambo kubwa ni yaumul qiyama, wa akbaru alamatiha, na alama zake kubwa sura hii kama sura iliyopita, ash-shamsu kuwirat, mambo 12 mpaka waidha nufusu zuijat, waidha lmaudat suilat, biai dhambi kudrat, waidha suhbu nushirat, waidha samau kushizat, waidha ljahimu suirat, waidha jannat uznifat. Mambo 12 haya tumeshaelezea. Haya yote ya siku hiyo ndio mtu atajua, alimat nafsi ma hadharat, yani katika mbele ya Mola subhanahu wataala. Tunaona iko mbali, wallahi iko karibu sana sana. Innahum yarawnahu baida, usije ukaa miongoni mwao, kiama kiko mbali. Bado tutaishi miaka 50, tutaishi miaka 30, tutaishi miaka 15, 20. La, usiwe ukaingia katika listi ya wale wanaambia innahum yarawnahu baida, lakini wewe katika listi hii ya Mwenyezi Mungu mwenye kuwapenda, wanarahu kariba, tunaiona iko karibu. Ukaribu gani? Ukaribu wa umri wako. Idha mata ibn adam faqad qamat qiyamatu, akifa binadamu kiama chake kisha simama. Anaambia unajua hiyo utakufa pengine baada ya 5 hapo utakufa. Yeko karibu au yuko karibu? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wana rahu, sisi tunaiona karibu. Wewe wenye kusupport hii kwamba kiama kiko karibu, kiko karibu sana kuliko unavyofikiria wewe, kwa sababu siku zinakatika na miaka inakatika, miezi, miaka. Na unashtukia miaka 20 ghafla juzi hapa, miaka 40 juzi hapa, na unakumbuka kila kitu kwa urefu kabisa yaliyotokezea miaka 40 45, au uongo? Kwa hivyo na miaka inakwenda na muda utakwenda, hiyo wa kullu shay'in halikun ba'da dhalika, kila kitu kitatokezea. Kwa hivyo hapa sura kama hii inatuelezea yaumul qiyama na alamati zake, halafu kisha baadaye katika sura hii mambo yanayoeleza ni kwamba nini, binadamu anazinduliwa alkhitab, maelezo haya lilinsan, kwa binadamu ambaye ameghurika na maisha ya dunia, alghafir, ameghafilika. Mwenyezi Mungu anasema gharibu hadha linsan, ni ajabu sana. Haya yote anaelezewa mambo ya vipi tofautokezea naye atabari kabisa, maghara kabila bikar karim, kitu gani kilichokudanganya hata ukamsahau Mola wako? Rudi kwa Mola wako, ufuate maamrisho yake, uwe katika upande wa amani na salama utakaposimamishwa mbele ya haki. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo yaliyotaja katika sura hii, alafu kisha Mwenyezi Mungu anataja katika sura hii namna gani watu watamgawika kwa sehemu mbili, sehemu ya mwanzo innal abrara la fi na'im, na sehemu ya pili innal fujara la fi jahim. Lakini baada ya kutaja malaika wenye kuandika ana mwenye kuandika inna alaykum la hafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, haya baada ya kushakutaja malaika, alafu kisha kuandika, alafu ndio watu wana kwa mujibu wa vitendo vyao wanagaika tena, al abrar
وإن الفجار إبرار وقت كنعمة إن الفجار وقت كما كت كعذاب وكالي كت كجحيم فهو الصورة بعد كل ذيبي حرف ونطفتنا وفانيا وكوبوا وسكوهي سكو يوم القيامة تفقيم هذا اليوم العظيم أنا أتعي وقت كآية زميشو فهو تكتزاما سورة زنبيلي بعد أن تأتي إذا الشمس كولت نعب أن أقول إذا السماء انفطرت فلم يتأتي إذا الشمس كولت وكم يتأتي إذا السماء انفطرت كلم يتأتي علمت نفس ما أحضرت وكم يتأتي علمت نفس ما قدمت وأخرت فهنا بدأت بوجهة كآياتي وكم يتأتي وإذا الصحف نشرت وكم يتجنيني ملائكة إن عليكم وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين ونسب وصف ملائكة وين يكون ديك يعلمون ما تفعلون حلفتنا كتمام بمبا يرتاج هكنا هكو وكتزاما هابا متجنين وإذا البحار فجرت كمتاج فجرت تفجير أمر فوكو نكواك موتو حلف متاج الفجار وتوافو علاقة لين الفجارة كنا الفجر الفجيري طيب لكن فجور ووفو نتفجير مرفوكو تزاما ما نينو من زمك سبحانه وتعالى نبتمي هاجة جسمه وإذا هابا جستجا وذا البحار السجرت متاج الفجرت وصاب وإن الفجارة لفي جحيم حتى تزامي تناسب اللغوي أين منقاني تناسب كتك الصورة يكي لغة نمانينو نأصي يمانينو نبوكوين دار هابا تزاما كتجا نيني كتك آية نسمى نيني كتجا كلا بل تكذبون بالدين كلا بل تكذبون بالدين سيفو يبو منكا منكنوشا منكتنوشا بالدين نيني هي ديني كتوغاني alafu chini iko tena jine yaslaunaha yawma din wataingia siku hiyo hii yawma din haina wasiwasi maana siku ya nini siku ya akhera siku ya malipo sio yawma din siku ya hisabu na kupelekwa mtu peponi au motoni siku atoepusha na moto inshallah yaslaunaha wataingia humu ndani yawma din siku ya akhera lakini hapa tukadhibuna bidin kwa hivyo din hapa ina maana mbili ikiwa din الشريعة الإسلامية تكذبون الدين والإسلام إن الدين عند الله الإسلام تكذبون بالإسلام ولم نكتب الإسلام منجتك كفر أو بالدين سكوما ليبو يوم الجزاء فينا ما نهيه لكن كزام الدين موجة نهذا كويتا ما نبيرنا الدين يفيل يوم الدين سكو كياما كل نينو كل عبارة كتك قرآني inakupa wasfa wa kuonesha utukufu wa maneno haya haiwezi kutoka ila kwa mwenyewe Mola muumbaji wa kila kitu kwa hivyo hapa kama tunavyoona kwamba kwa ufupi Allah ameelezea namna gani kawakib wa nujum wa shumus wa alaqmar wa almajarat hizi zote hizi zinahukumiwa na jadhibia force of gravity gravitational force zote hizi manyota mastars manini hizi lakini tupotozekezea mlipuko mkubwa wanasema nini mlipuko kwa siku hizi kuna silaha za cluster hizi cluster munition cluster bombs ikilipuka ikifika katikati inatawanyika tawanyika inatoa mabomu madogo madogo hundreds thousands ndani yake cluster weapons hizi kwa hivyo na mlipuko mkubwa usitegemee kutoka kitu kimoja tunapotaja vitu 16 tu hapa ni vitu kidogo kilinganisha na vingine vyote. Hii ni cluster munition ya mlipuko mkubwa wa ardhi, au sio? Kwa hiyo ni mlipuko mkubwa sana. Haya yote haya, hii sheria yake inokwenda kwa sasa itaondoka. Ikiwa mufasirini wamesema that kawakibu tatharat, asema wengine wametafsiri italipuka alafu ianguke juu ardhi. Kawakibu ikiwa Jupiter moja ina ukubwa gani? Jupiter ukubwa kuliko ukichukua planets zote ukizichanganya. Planets zote hizo ukizichanganya na Jupiter moja basi uzito wake, mass yake wanasema
Kwa mujibu wa NASA wanasema Jupiter is the fifth planet, ni ya tano from the sun and the largest planet in the solar system, the largest planet. Kwa hivyo the gas giant is more than twice as massive as all the other planets combined. Ukubwa wake haniambie kawaki mtantatha kaja kaanguke juu ya ardhi yetu. Aingii, baadhi ya mufasirini wameandika hivi, ila ni kitu kichekesho kuelezea kama hivyo. Lazima akili zetu tuziheshimu, tuipe nini baada ya ilmu iliyopatikana, kujua kwamba mlipuko mkubwa kita kila kitakwenda habaa mansura, kila kimoja kitatawanyika mbali mbali, na haqaiq inasema kinyume na hivyo. Lakini mlipuko huo baada ya kulipuka zitakwenda wapi? Allahu wahdahu alam. Lakini itatoweka ulimwengu, utatoweka na tutakuwa katika ulimwengu mwingine. Wa bihadha naktafi, wallahu alam.